Raisi, but you know what? Leo, Coach Baraza is in the building and he'll be telling us about tips, giving you tips of how to keep fit with a budget. Okay? Mm-hmm. So, karibu sana kwenye show. Asante sana. Mm-hmm. How are you? I'm good. Mm-hmm. Yes. Enyewe kweli unaonekana uko good. Yes. So, kindly tuambie unaitwa nani, unatoka wapi, unafanya nini? Okay, mm-hmm. My name is Moses Baraza, natoka from Kawa West. Mm-hmm. Yes, yes, tuna train pale Fire Fitness, mm-hmm. just opposite Farmer's Choice. Okay. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. So, tuambie what it means to kisema we need to be fit, a person is fit. Okay, just talking about fitness is just like fitness is just a physical being, as in physical fit and staying healthy. Mm-hmm. So that's all about fitness. Mm-hmm. Yes, mm-hmm. just being fit mm-hmm. and stay healthy. Staying healthy. Yes. So ni assumptions gani zinakuanga watu wanakuanga nazo when it comes to fitness? Unaweza ona like the one I have, unaweza watu wanafikirianga skinny people are fit na mtu mnono ako unfit. Yes, and that's how they go wrong, because uh-huh. it's not about being thin or mm-hmm. being fat, mm-hmm. Because you can be thin mm-hmm. but you have a lot of cholesterol, mm-hmm. so it's good to train even mm-hmm. if you're thin, mm-hmm. so fitness is for everybody. Unaweza pata mtu mnono amenona lakini ako fit kuliko ule mtu amkonde. Yes, mm-hmm. so you need just to train. Fitness yeah. for everyone. Kutoka kwa mtoto wa 4 years yeah. To mm-hmm. the around even 70 even above, mm-hmm. yes, because I end in a age napatanga mtu ako 80s na na train hapo sana, train vibaya sana. Yes. Mm-hmm. What other assumptions zinakuanga nazo when it comes to fitness? Assumptions maybe zile za vitu as negative or positives, negative, positive, all of them, any assumptions that are there when it comes to fitness. Assumptions maybe watu wanaanga mm-hmm. okay, just the same watu mm-hmm. wanaanga mtu anafaa ende gym ni mtu mkubwa, mm-hmm. as in the big, ama mtu anataka ku gain muscles, yeah. but haikuangi hivyo, mm-hmm. it's not a master you go to the gym because of muscles. You yeah. can just go to the gym just because of being, as in being fit, mm-hmm. yes, it's not a must you gain muscles like Baraza's. Mm-hmm. Baraza unajua ako na motive zake, so yeah. sio kila mtu ako na motive kama ya Baraza. Yes, kweli. Yeah. Watu wakikuja kukuona as a coach, as a fitness coach, maybe what are some of the challenges zenye watu wanakuanga nazo wanataka kuaddress? Mostly ni belly fat na butt. Watu wengi wanakuja wanakuambia coach, nataka kumaliza tummy kumeshika, mwingine anakuambia nataka kuongeza butt, na mwingine anataka kufanya hiyo with 1 month. It's very impossible. One month haiwezekani. So inataka tu duration of maybe years ndio tummy ishe. Pia wewe ukikula ile food huku ikula na mwezi, ukikula na miezi na miaka ndio ukapata ile tummy, ama after delivery ndio unapata unapata mtu amegain ile tummy. So kuipunguza pia nataka duration ya time kiasi. Mm-hmm. Yes. Kwa nini me feel that hiyo challenge yako iko specific to ladies only? I know pia majama wana struggle na belly fat, but but mostly ni ladies about butt. Unajua dem anakuambia anataka figure. Figure hiyo anataka hips. Na inapatikana, by the way, inapatikana, inapatikana. It's 100% inapatikana. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Okay. Mm. So tumesema being fit is about you training, working out, yes. making sure that hauna cholesterol mob, yes. and pia patia food. Mm. So unaweza tuambia maybe some of the simple exercises. We will be doing the demos after. Yeah, sawa yeah, sawa. Unaweza tuambia maybe some of the simple exercises yenye mtu anaweza fanya from the comfort of their house that are very effective. Maybe when it comes to belly fat, najua ni kitu kila mtu ana deal nayo. Yes, ladies, yes. men, yeah. So simple exercise, we shall demonstrate them, but for now mm-hmm. I'll just talk about maybe squats, mm-hmm. planks, mm-hmm. and maybe high jumps for those people who want to lose weight. Mm-hmm. Yes, that's a kind of simple exercise that I can just tell them, but for demonstration we shall demo different exercises. Mm-hmm. Yes. Okay. So they just stay tuned, mm-hmm. So that you can wait and yeah, see. Exactly, stay tuned. We shall do, yeah. Mm-hmm. Yeah. What about affordable food yenye mtu anaweza kula in a day, in a span of a day, that is healthy food, yeah. and is not very expensive, because yeah. it's not easy to maintain fitness. Mm. You need to make sure umetrain, kwenda gym pia si ati ni shilingi mbili, and eating the right food pia si shilingi mbili. It's quite expensive. It's maybe you could give us that, examples of yeah yeah
Maybe ila but na depend na mtu anataka either ku lose weight ama ku gain weight. Yeah. And for now, even if you're going to eat healthy, sahi chakula zimeharibiwa sana. So to me, I can advise each and every person to just go to the gym because the food that you are eating, siwezi suggest that ukae tu kwa nyumba. Kwa sababu unapata kama ni nguashe enda kwa mbio kule, unapata nguashe ingine, imedungwa, imdo inafura. Ikwamba ukule watermelon, watermelon si natural ile kabisa. Yeah. So unapata, ndiyo ni poa kukula hizo, the best food and the right food. But still you need the gym near you ama kuwaka out at home. Yes, maybe online workout or zile wako tunakuwa tunawapatia una train hapo kwa nyumba. But the right food maybe like in the morning you can take like a cassava, arrowroot and nguashe. Nguashe is sweet potato in English name, yes, so that's a kind of food that you need to take. Maybe kwa mtu anataka ku gain weight anaweza kunywa like one glass of milk during in the day morning. In the morning, yes. Mwenye anataka ku gain, but mwenye anataka ku lose weight you don't need the milk. Either milk yenye umbali ile umbali kabisa na sukari unafaa utumie only honey. Yeah, kwa Kiswahili unatumia asali. Asali. Hey, shaskia. Yes. Yeah, watu waachane na sukari. Yes, sukari si mzuri. Sukari by the way inaingianga immediately kwa body parts zote. Yeah. Sugar na mafuta by the way, oil unapatanga ina take time. Mafuta ndio form cholesterol ina take time, but sugar inaingianga immediately. Yeah. Yes. Even for us for bodybuilding unapatanga unaweza ambua avoid sugar kabisa. Juu sugar inakujanga inaharibu maso. So unapata kama ulikuwa na maso inaharibika. Yes. So instead of sugar, try honey. Honey, yes. Na other sources of maybe natural sugar. It's only honey maybe with but nalingana pia watu wako na high blood pressure kutumia maybe kitu kama inaitwa glucose. Okay. Glucose it's best pia ni poa kutumia. Lakini nalingana pia na health ya mtu. Yes. Aya, so other than the food, let's go to workout yenyewe. I am good enough naezaenda. I'm just saying I have the money to go and work out. Yes. And I plan to work out maybe in the morning ama jioni. Maybe chakula gani nafaa kukula pre-workout and post-workout. Wacha tuanzie na mtu mwenye ana lose weight. Mtu ana lose weight. Maybe asubuhi before like 2 hours before to the workout, maybe if you want to go to a workout maybe 2 hours before, you can take maybe like a black tea or strong tea yenye iko na honey and then maybe with a little of nduma na kidogo nguashe. That is a energy giving food. Itakusaidia pale kwa workout. Yeah. But not immediately like 2 hours before the workout, and then you need to take a lot of water. Unahitaji maji mob for endurance. Yeah. Yes, because even our body it's 75% or 70% water. Yes, unahitaji maji mingi sana. Yes, kwa mwili. Aya, huyu ni mtu mwenye ana lose weight. Mtu ana gain weight. Mtu ana gain unafaa ukule kama yai moja ama mbili boiled. Maybe with hiyo nguashe ama nduma. Na glass of milk. Yes, ama una shake vitu kadhaa hapo hivi. Like a protein shake. Yes. Yeah. You need to eat well. Kama unajua unataka ku gain weight. Yes. I have read several places inasemanga 2 bananas are enough for you for a workout session, yeah, like an hour. How true is that? I cannot say that is very true. But if you combine with a lot of water, ukikunywa maji mingi, meshika, ukunywa maji mingi, na ukule hizo mandizi. But mandizi peke yake, I can't advise. You can't advise. I can't advise. Okay. But it's an energy giving food. It's an energy giving fruits, as in fruit, sio food. Yeah. Ni fruit, ni matunda, na ina energy. But siwezi suggest that mtu akule mbili peke yake. Yeah. Tindo wende workout, usikule kitu ingine. Yeah. No. Yes. Okay. And so that is maybe one of ujatuambia post workout for tumesema asubuhi for a person who is losing weight anakula strong tea, asali, kangwashe, kandoma, whatever. Aende gym, workout for 2 hours, maybe 1.5 hours. And then akule nini after that? Then after that, utakuwa na crazy appetite. Yes, but you need to take just a small portion. Maybe of like a cereal foods. Like ata maharagwe ni mzuri, githeri ni poa. Like black beans, such kinds of food. Maybe white meat. White meat ni advisable. Kidogo. Na maybe like chicken breast. Lakini usikule mafuta za hizo vitu. Kama ni samaki, kidogo tuwe, kidogo. But during night, as in night time, mufai ukule vile unafaa uchukue either fruits or vegetables. Na fruits sio si maembe, si ndizi. Hizo vitu za like zinakupatia ile
as in energy usiku. Yeah. Unafaa kule kitu kama watermelon mostly. Mm-hmm. Na thorn melon vitu kaa hizo. Mm-hmm. Zinakusaidia pia kutone up. Yeah. Kutone up your fat. Mm-hmm. Your belly fat sana sana. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ukilala wakati umelala unakula either vegetables. Usikule pia ile ugali. Ugali unafaa uamkie asubuhi. By the way, unafaa uamkie asubuhi. Asubuhi it's very advisable to mm-hmm. eat well. Kula ugali. Kula vizuri ile chakula ungekula supper. Mm-hmm. Ikule asubuhi. Mm-hmm. Supper kula vegetables, maybe with a kind of fruits. Usilale empty yeah. stomach. Mm-hmm. Maybe with a one glass of water. Mm-hmm. Pia unafaa maji. Yeah. Juu kuna watu wanashikangwa na cardio, sijui cardiac, sijui mm-hmm. what. Cardiac arrest. Yes. Mm-hmm. So unaweza shikwa nayo usiku kwa sababu ya nini? Uko dry. Mm-hmm. Your throat is in a function vizuri juu ya maji. Yeah. So you need a lot of water pia usiku lakini si mingi sana mm-hmm. kidogo like one glass ukienda kulala okay. but you need that vegetables and mm-hmm. fruits mm-hmm. usiku usiku yes asubuhi amkia food uh-huh. and then unaweza enda workout after workout kuja kule portion kidogo uh-huh. sasa kidogo that's why you need a nutrition yeah. akuandikie diet uh-huh. and nutrition then after that you need to enter the gym yeah. because chakula nimesema uh-huh. zimeharibiwa kadhaa yeah haya so hiyo ni ya mtu mwenye ana lose weight mm. what about mtu mwenye ana gain weight mtu ana gain post workout post workout mm-hmm. after nini yes huyu anahitaji kula mm-hmm. anahitaji kula kama ni brown chapati mm-hmm. na kuku mm-hmm. ama samaki hata akikula akule healthy si kukula yes, tu kule chipo and si everything and all tu. Those things eat si healthy kukula tu yes mm-hmm. need to eat healthy mm-hmm. yeah so I think from this to me gather that other assumptions you're not supposed to go to the gym on an empty stomach yes you know you're not supposed uh-huh. yeah. and then at night kula less portions at yes, night. Yes, yes. In the morning, kula as much as you need to eat. Kula, asubuhi kula. Kula mm-hmm. vizuri. Kula mm-hmm. vizuri because you need that energy. Mm-hmm. Juna kupati yanga kukula vizuri. By that, okay, jaribu. Mm-hmm. Just try this. Kula asubuhi vizuri, uone. Mm-hmm. During the day, unapata yanga kuna energy. Kweli, by the way. Kuna energy. Mtu wakikula asubuhi kule poa, throughout the day, utakuwa na energy. Ato usikia njaa vile. Yeah. But ufai ukae stomach empty. Empty. As you ukae tu empty. Mm-hmm. Yes. And I think another assumption inye nimeona, people think that it's unusual watu kwenda gym ku gain weight. Uh-huh. Yeah. It's not is it unusual for people to go to the gym to gain weight? Mtu akisikia mtu anaenda gym, you think that anaenda ku lose. It's automatic yes. Anaenda ku lose. Most of people wanadhanianga ni kwenda ku lose. Ndio maana ukipata mtu maybe ako thin kwa gym anaulizanga, "Unafanya nini?" Unafanya nini hapa? Hajui ni kuwa fit. Unatapata uko hapa umekuwa hivi lakini kwa restro uko unhealthy. Unapata maybe utu uko na uko asthmatic. Yeah. Unapata either uko na high blood pressure ama low blood pressure. Mm-hmm. Umeshika hizo ugonjwa zinashika watu. Mm-hmm. But ukitrain unapatanga kama asthmatic unapatanga utaanza kutumia zile inhaler. Mm-hmm. Kama wewe ni unatumia hizi dawa za sukari, hizi za ugonjwa za sukari, mm-hmm. unapatanga naacha ukitrain. Mm-hmm. Yeah. So training is for everyone. Sio yule mtu mmoja atakwenda ku lose weight. Mm-hmm. Na pia wata ku lose weight wengine wanakufanga morale. Unapatanga mtu ni mkubwa sana, mm-hmm. anapatana ile courage ya kwenda gym. Ya kwenda gym. Yes. Okay. So unapatanga mtu anapata kwa road mpatie kadi ya gym, mm-hmm. anaonanga niko na baba vibaya. Yeah. Kwa sababu ile courage. Mm-hmm. But he or she needs to come to the gym. Yes. Yes. Yeah, so I want to give you a few scenarios, like four scenarios. Now that tusha establish that kwenda gym see it's not as cheap and keeping fit is not as cheap so I'll give you scenarios that maybe cycle yetu ya life mm-hmm. so first of all tutaanzia na mtu wako campus mm-hmm. mimi niko campus yeah. Wacha nitumie tu mimi mwenyewe niko yeah. campus yeah. I want to keep fit maybe find time to go to the gym mm-hmm. and eat healthy mm-hmm. so ile kitu pengine nakosa it's pesa. I have so much time. Yeah. Watu wa campus wako na so much time. But I don't have enough money to sustain your lifestyle. Yeah. Sawa yeah. sawa. Yeah. So unaweza tupatia maybe vile huyu mtu mwenye kwa campus anaweza sustain lifestyle yake ya kukua fit. Mm-hmm. Keeping yes. in mind that akona time mm-hmm. but not enough money to go yeah. to the gym. Yeah. Yeah. So unapatanga just keeping fit kuna kitu kama kukimbia running morning run or mm-hmm. evening run mm-hmm. Kuna kitu kingine inaitwa skipping rope mm-hmm. you can skip rope hiyo pia una keep fit umeshika mm-hmm. mm-hmm. Na kuna zile simple workouts ambazo tutaonesha leo yeah, unaweza sure. fanyia ukiwa pale home mm-hmm. unaweza fanyia ukiwa pale nyumba mm-hmm. nyumbani mm-hmm. Na kuna kitu kingine tunasemanga for us we have a package mm-hmm. ya wale wasio wako home mm-hmm. We train them online mm-hmm. online training we charge only at Fire 15 Fitness. Yes okay. 1500 per month mm-hmm. and we train you for 3 days in a week mm-hmm. yes unapatanga ukiwa home tunakutrain bado mm-hmm. still ama ukiwa pale campus mm-hmm. unalipa tu only 1500 mm-hmm. tunakutrain maybe tunakuguide if you want
want to gain a maybe kind of muscles or you want to be fit, mm-hmm. unataka guidance, mm-hmm. tunaku guide mm-hmm. through online, mm-hmm. WhatsApp, tunakutoka na group ya WhatsApp, mm-hmm. tunatumanga pale video, tunatrain watu wetu. Sure. Yes. Mm-hmm. So for mtu mwenye kwa campus akona time but with no money, maybe you can try investing in home workouts. Yes. Yes. Home workout. Uh-huh. Ama kama umeshindwa kabisa, mm-hmm. kimbia. Kimbia. Kukimbia na utakuwa healthy but na utakuwa thin kiasi. Yeah. Meshika. Uh-huh. Maybe ukimbia kwa milima. Milima unapatanga mtu 100 meters akona ile. Unapatanga mtu 100 meters si mkonde vile. Ikweli. Kwa sababu zile vitu anafanya short distance. Uh-huh. Hiyo inaitangwa anaerobics, sio aerobics. Ni anaerobics. Mm-hmm. So inakupatianga ile energy kiasi na tumaso mm-hmm. kiasi. Okay. Hebu kimbia kwa mlima, unabeba vitu, unakimbia mm-hmm. nazo. Mm-hmm. Hiyo itakupatia at least mwili kiasi. Unapiga okay. press ups. Mm-hmm. Yes, now that kama umeshindwa kabisa. Mm-hmm. Yeah. Haya, sasa tumetoka kwa mtu wa campus. Mm-hmm. Mtu wa campus amemaliza shule. Mm-hmm. Ampata job yake maybe ako in the early 20s, 24, 25. Mm-hmm. Let's say ana earn salary around 40,000. Mm-hmm. Sasa amepata pesa, amekosa time. Mm-hmm. How can that person maintain a healthy lifestyle? Maintaining a healthy lifestyle, you need just first of all to take care of your diet, mm-hmm. What you eat. It matters a lot to that because that one is 70%. Mm-hmm. Us is only just, we just give you like 30%. Yeah. Mambo ya fitness. Mm-hmm. So first of all, unawatch kitu nakula. Mm-hmm. And the other thing, hawezi kosa 45 minutes yako. 30 to 45 minutes are enough yeah. for training. Mm-hmm. And kama uwezi pata time ya kuenda gym, unaweza enda gym closer to you. Yeah. Unaweza chukua namba ya instructor, mm-hmm. maybe ya kutrainingi online. Mm-hmm. Kama sio sisi, juu uko around, maybe kuna around gym uko. Sure. Unaweza enda tu, unamuambia, okay, mi unaweza ni guide. Mm-hmm. Sasa unapata either atakuwa anakutumia nga video na kuambia during your free time maybe kama ni 45 minutes mm-hmm. ama 40 minutes mm-hmm. you can be doing this. Sure. Yes, hakuna mtu anaweza kosa hata kama ni usiku. Yeah. Yes, hata ule mwenye kwa busy 24/7. Kuna ile siku moja anapata naka 40 minutes. Okay. Yes. Haya. Mtu wa early 20s. Mm-hmm. Ameanza familia. So may it be a guy, may it be a girl. Mm. Umeanza familia, uko na watoto, salary imeongezeka, maybe unachezea huko 80, 100. Mm. But now you have a family and mm-hmm. more needs. Mm-hmm. How can this person stay fit and maintain that healthy lifestyle? That's a nice situation. Zinaenda zikichange. Not easy, but it's a nice question. So, that one... Mm-hmm. Lazima ajieke. Mm-hmm. Lazima ajieke kwa mix kama atakuwa fit. Mm-hmm. Kwa sababu fitness is all about even in your mental. Yeah. Yes, because you need to be fit here. Mm-hmm. In your mental so that you can be able to handle your family. Yeah. Na kama utakuwa unfit pia kwa akili, mm-hmm. juu, ukienda job mtu choka. Mm-hmm. Hiyo pesa unaitafuta, mm-hmm. lakini bado after kutafuta pesa unahitaji kuingia kwa mazoezi. Yeah. Yes, so mm-hmm. you need that fitness ndio uweze kuhandle familia yako vizuri. Mm-hmm. Kwa sababu ukiwa umechoka sana unakuanga pia na hasira. Unapata mm-hmm. mtu anaweza fanya kitu, mm-hmm. umkeleleshe. Mm-hmm. Lakini wakati umeenda ukafanya zoezi at least umeanza kuwa fit mm-hmm. mentally mm-hmm. physical unapatanga una calm down mm-hmm. Bwana watu wanasemanga wazito wana hasira si wote ndio wacheza boxing sana but kama unatrain tu vizuri mm-hmm. unatrain maybe martial arts nyingine yenye sio boxing vile mm-hmm. unapatanga mm-hmm. unakuwa tu uko calm uko yeah. chini tu kabisa mm-hmm. yes because okay. you are mentally pure mentally uko fit yeah. yes okay. So he needs or she needs workout yeah. yes. sana sana hapo ni workout yes workout mostly anahitaji si lazima ubebe chuma yeah. kuna physical workout kuna physical workout zambo na factory mm-hmm. yes na tutaonesha leo mm-hmm. so usitoke hapo kwa mbele usitoke hapo tutaonesha leo haya yes. okay tumetoka kwa hiyo maybe 30s 40s hiyo sasa tumefika kwa mtu ameretire umeritaya wewe, umelisha familia yako, mm. ukona mashamba kila mahali, kautambi ndio yako, ukona haria yako, like yes. you're good. Yes. Yes. But sasa, umeanza kuingia ile stage ya magonjwa zinaanza kukikin. Very true, very pengine true. Ya utaki kuenda kuwakout, yeah. you think, unajua wazae wakisha zeeka, mm. kuna hii mentality ya hai, I'm still okay, bado mimi ni kijana. Yes, true, true, mm-hmm. true. Waambie wanafaa waende wa workout. Sasa hiyo nayo una handle aje? Sasa kwanza hiyo unapata kama gym penye tuko Fire Fitness mm-hmm. tuko na wazee wawili. Kuna mmoja mm-hmm. kwa 78 years, mm-hmm. kuna mwingine kwa 68. Mm-hmm. Tuna train nao na hao wanafurahia sana mm-hmm. juu ya nini? Mm-hmm. Wanasema wangegundua mazoezi wakiwa wadogo. Mm-hmm. Ingewasaidia saa hizi. Kweli. Umeshika. Yeah. Unapata mtu mzee ako 78 years, mm-hmm. tumbo yuko huku, na unajua tumbo yuko huku, bado magonjwa ni mingi. Sana. Mishika. Sana. So, lakini unapata saa hii tumemsaidia,
ame lose weight mm-hmm. na sahi anatembea. Mm-hmm. Jupia alikuwa anashinda na gari. Mm-hmm. It's not advisable kila saa ukienda kwa duka gari, ukienda wapi gari. No, you need to walk. Mm-hmm. Some mzee kama huyo anahitaji kutembea kidogo mm-hmm. like 300 meters mm-hmm. anatembea. Yaani asishinde kwa gari. Yeah. Ama anakuja kwa gym, mm-hmm. ana ride bike, mm-hmm. either ana walk kwa treadmill mm-hmm. ama anafanya kuna physical exercise mzee za trainisho. Yeah. Lakini before uzeeke, mm-hmm. sasa wale wako 50s, early 50s mm-hmm. ama early 60s, mm-hmm. you need to train. Yeah. Kwa sababu ukizeeka si lazima utembee na fimbo vile. Kweli. Unashika. Yeah. Na ndio unapatanga watu wenye wako outside country mm-hmm. Kenya, mm-hmm. wenye si African sana, unapatanga mm-hmm. wazungu wenye mm-hmm. wanazeeka kwa 70 years but akubali strong. Yeah. Juu aligundua mazoezi akiwa mdogo. Mm-hmm. But sisi bado hapa Kenyans mm-hmm. tuko na ile akili ya gym ni ya umeshika. Yeah. But wakati utaigundua mapema mm-hmm. itatusaidia uzeeni. Sure. Yes. Mm-hmm. Si lazima uende bebe chuma. Mm-hmm. Hilo tumesema mm-hmm. is not a must. You go to the gym to carry weights. Uh-huh. Yes. Yeah, so tumefanya scenario zote. So mtu by the time anaanza akiwa in campus, ukiwa mzee you'll be a very healthy person. Yes, as long as you're training right, with the right coach. Mm-hmm. Yes. Okay. Yeah. Nice. So unaweza tuambia maybe some of the packages you have at Fire Fitness. At Fire Fitness, mm-hmm. We are friendly, mm-hmm. Tuko vile expensive. Mm-hmm. Tunacharge tu vile tunacharge online. Tunacharge mm-hmm. 1500 per month, mm-hmm. 150 per day. Mm-hmm. Those for ni wale wana combine board aerobics mm-hmm. and weights. Yeah. Ama tuko pia na boxing. Mm-hmm. Training is only 1000 shillings per month. Mm-hmm. Na tuko na training karate. Ya boxing. Yes. Yeah. Tuko na karate. Mm-hmm. It's only 1000 shillings per month. Sure. Yes, mm-hmm. and then hizo zingine self defense pia ni 1000 shillings per month. Mm-hmm. So it's only 1500 mm-hmm. combine mm-hmm. aerobics and mm-hmm. gym 1500 yeah. per month. Okay. Na wale wana weight lift peke yake uh-huh. peke yake ni 1000 shillings per month. Oh, yes. That's a very nice yes. package. Yeah. Very nice package. Mm-hmm. Yeah, so unaweza tuambia mali watu wanaweza wapata social media before we get into the next bit. Yeah, the Fire Fitness, yeah, your online videos. Yeah, yeah, yeah. For those people who want to work out at home. Mm. Yeah. By the way, you can follow us mm-hmm. kwa Instagram, tunajita mm-hmm. Fire Fitness 001. Mm-hmm. Iyo ni Instagram, Fire Fitness 001. Kwa Facebook, tunajita Fire Fitness mm-hmm. Center. Yeah. Fire Fitness Center, iyo ni Facebook page. And then YouTube page tunajita Fire Fitness Kenya. Okay. Fire Fitness Kenya. All right. Yeah. So umetuambia something to do with planks, right? Yeah. And a plank is not the easiest thing to do. Yes. It's not easy. Yes, yeah, yeah. I understand. But there's this 62-year-old man anaitwa George Hood. Mm-hmm. He set the new world record uh-huh. for the longest plank. Uh-huh. Guess ya how long? 8 hours, 15 minutes, hey. And 15 seconds. Hey. 8 hours. Yes. You can barely do that for 1 minute. Mm. Mimi mwenyewe 1 minute, ata siwezi, ni noma. Yes. So I have a challenge for you today. Yes. Tunataka utseti ya record ya e-circuit. Yes. Yes. Yeah. When the other, mkingia kutuonyesha zile zingine, uh-huh. the other simple exercises, uh-huh. we will also challenge your team uh-huh. watufanyie plank. Plans. But for now, uh-huh. wewe tufanyie yako, uh-huh. tuone between wewe uh-huh. na wao, uh-huh. who will set a record for us. Yes. I might also try, uh-huh. so nataka kuwekea timer, tuone yes. utafanya for how long. Let me shout first of all, because nimekaa bila kupiga plank. Hii nimeshikwa. Off guard. Off guard. Stretching. Hiya, are you ready? Yes, I'm ready for planks. Yes, for the plank. Yes, I'm ready. Mm-hmm. So you want to see how long Coach Moses. Baraza Moses. Yes, even if tumeka, tujaribu. Mm-hmm. Atupigari. Haya, jiseti kwanza. Here I am. Jiseti. How many minutes? I don't know, it's up to you. Kutaona. Mahali penye tano umechokea, I'll tell you. I'll tell you nikianza kukaunt. Aya, uko fiti? Niko ready. Aya, tumeanza. Let's go. Mm-hmm. Hapo ndipo. Acha tuone. Kama ata... Acha tuone kama, aha. We are at 10 seconds right now. 15 seconds now. Yay! Ningefanya zoezi. Aha, we have a comment over there. Unaweza tusomea. We are at 30 seconds now. We are at 36 seconds now. Coach, ukichoka utuambie. Ukichoka utuambie. Juu nimekaa bila kupiga plans. Mimi nitaanza. Acha nijaribu 3 minutes.
alafu nitasema nduri inapiga wakati mwingine. We are at 56 seconds now, almost 1 minute. Almost 1 minute, eh? Okay. Yes. 1 minute. Sawa. Coach, uko sawa? Kabisa. Ni mikono tu imetupa, iko sawa. Umechoka? Bado. Unaona kama utachoka in how many minutes? 3 minutes. We are at 1 minute 20 seconds now. Nesh, yeah? Unataka challenge? Ay, si mbio. Sawa, sawa. Hii challenge. One minute 32 seconds. Hey. Hey. Oh, God, hey, kitu ambia. Kama umechoka utuambia. Hey. Najua kuna watu wezi fika 30 seconds. Yeah. 30 seconds. We are at 1 minute 45 seconds. 46, 48, 49, 50. Hey, sao. Okay. 54, 55. 2 minutes. Watch out, 2 minutes. Yeah, boni sao. 2 minutes, 5 seconds. 2 minutes. Yeah, mini shiko. We. Two minutes, 5 seconds. Mimi mwenye siwezi fanya 30 seconds. It's torture. Okay. Pole. Like I said, coach Mose ako na team yake from Fire Fitness. Yeah, we yeah, will yeah, also be giving them the same challenge to turn out at last how long. And we'll be doing the demo of simple exercises that you can do from the comfort of your house. Yeah. We are taking a short musical break, but we'll be back. But before we do so, we have yes, kuna analeta shida. It was Steve Mwangi. Austin Mwangi, and he is saying, eh? Umeingilia watu wa kambo, tuko na pesa, ni kutumia hatujui. Ish. Hivu wanaongelea kuhusu basari. Sio basari, pesa lako. Pesa yako. Pesa yako. In any case, it was just an example. Calm down. Yeah. No bad blood. Yeah, no bad blood. Sawa. Steve Mwangi, no bad blood. All right? Yeah, we're taking a short musical break. Don't you go anywhere. You need to learn about these exercises, okay?